Mtazamaji, katika taarifa nyingine inayofungamana na wito wa chanjo katika eneo la Narok, sasa tutupie macho kaunti ya Baringo ambapo wakazi wa kaunti hiyo wametakiwa kujitokeza kuchanjwa ili kudhibiti idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa COVID-19. Wakiongea wakati wa ibada ya Jumapili katika eneo la Eldama Ravine, viongozi hao walisema kwamba baadhi ya watu wanakataa kuchanjwa kutokana na itikadi mbalimbali za kuwataka wakazi kupuuza itikadi hizo ambazo zinawataka wasichanjwe. Kupuuzwa kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kumechangia ongezeko la idadi ya vifo katika kaunti ya Baringo. Kaunti hiyo inashikilia nafasi ya tatu katika idadi ya watu wanaofariki kutokana na virusi vya corona humu nchini. Hatua hii imechangia viongozi katika eneo hilo kuhamasisha wakazi, hasa wazee, kujitokeza kuchanjwa. Please let us protect our elderly. Let us deal with them when we are wearing our masks. I know of neighbors that we have lost because we came home visiting our parents and infected them with their COVID because their immunity is low. Aidha, viongozi hao waliwataka wakazi kupuuza itikadi kuhusu chanjo hiyo ambayo inanuia kuimarisha kinga dhidi ya virusi vya corona. This is a global pandemic. Why are we arguing with scientists? Why are we arguing with the people who have done research on this? Mili sasa inapelekwa katika makafani ya hospitali zilizoko katika kaunti jirani kufuatia uhaba wa nafasi kwenye hifadhi za maiti huko Baringo. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.